Unajua kwamba viungo unavyotumia kila siku jikoni vinaweza kuwa siri kubwa ya afya yako bila wewe kujua. Na kama hutumii viungo sahihi, unaweza kuwa unaathiri mwili wako polepole bila dalili za haraka. Leo nitakufunulia viungo 10 bora kabisa vya kupikia ambavyo vina nguvu ya kusaidia mwili wako kwa kiwango cha kibiolojia. Watu wengi wanapika chakula bila kujua kuwa baadhi ya viungo vinaweza kusaidia mfumo wa kinga au kusaidia mmeng'enyo wa chakula. Lakini wengine wanatumia viungo vibaya au hawavitumii kabisa, na hivyo mwili unakosa msaada muhimu wa kibiolojia. Hali hii inaweza kupelekea uchovu wa mwili, matatizo ya mmeng'enyo na hata kupungua kwa uwezo wa mwili kupambana na magonjwa. Endelea kutazama hadi mwisho kwa sababu kila kiungo kina faida yake ya kipekee ambayo inaweza kubadilisha afya yako kabisa. Karibu kwenye channel ya Naturemed Supplies, mahali ambapo tunakuletea elimu ya afya kwa kutumia sayansi ya asili. Makala hii imeandaliwa na Dr. Mkina aliyejikita kutoa maarifa sahihi yatakayokusaidia kuboresha maisha yako kila siku kwa kutumia mbinu asilia. Namba zake ni 0748294113 ambazo pia zinapita chini ya screen ya video hii. Bonyeza neno subscribe chini ya video hii kama ni mara yako ya kwanza kuona video zetu. Pia, tunazo bidhaa zenye nguvu zinazoweza kuondoa changamoto yako ulionayo. Bidhaa hizi zinatoka India, Ghana, China na hapa Tanzania na zimethibitishwa na mamlaka husika hapa nchini. Kiungo cha kwanza, tangawizi. Tangawizi ni moja ya viungo vyenye nguvu kubwa sana kiafya kutokana na uwepo wa kemikali hai inayoitwa gingerol, ambayo ina sifa za kupunguza uvimbe ndani ya mwili na kusaidia mfumo wa mmeng'enyo wa chakula kufanya kazi kwa ufanisi zaidi. Kibiolojia, tangawizi huchochea uzalishaji wa enzymes muhimu tumboni ambazo husaidia kuvunja protini, mafuta na wanga kwa ufanisi mkubwa zaidi, hali inayosaidia kupunguza gesi kujaa tumboni na maumivu ya tumbo. Pia, tangawizi husaidia kuongeza mzunguko wa damu mwilini, hali inayosaidia kusafirisha virutubisho na oksijeni kwa ufanisi kwenye seli za mwili. Katika matumizi ya jikoni, tangawizi hutumika sana kwenye chai, supu za nyama, samaki na hata kwenye vyakula vya wali ambapo huongeza ladha ya kipekee na harufu nzuri pamoja na kuongeza thamani ya lishe. Kiungo cha pili ni kitunguu saumu. Kitunguu saumu ni kiungo chenye nguvu ya kipekee kiafya kutokana na uwepo wa kemikali hai inayoitwa allicin, ambayo ina uwezo mkubwa wa kupambana na bakteria, virusi na fangasi. Kibiolojia, kitunguu saumu huchochea mfumo wa kinga kwa kuongeza shughuli za seli nyeupe za damu ambazo husaidia mwili kupambana na maambukizi mbalimbali. Pia husaidia kupunguza kiwango cha mafuta mabaya kwenye damu na kusaidia afya ya moyo kwa kuboresha mtiririko wa damu. Katika matumizi ya jikoni, kitunguu saumu hutumika sana kwenye mboga za majani, vyakula vya nyama, samaki na hata wali, ambapo huongeza ladha ya kuvutia na harufu nzuri pamoja na kuimarisha thamani ya lishe. Kiungo cha tatu ni mdalasini. Mdalasini ni kiungo muhimu chenye kemikali hai zinazosaidia kudhibiti kiwango cha sukari kwenye damu kwa kuongeza uwezo wa mwili kuitumia homoni ya insulini kwa ufanisi zaidi. Kibiolojia, husaidia kuboresha mfumo wa kimetaboliki kwa kurahisisha ubadilishaji wa sukari kuwa nishati, hali inayosaidia mwili kufanya kazi kwa ufanisi bila uchovu wa haraka. Pia mdalasini una uwezo wa kupunguza mkusanyiko wa bakteria mwilini kutokana na sifa zake za asili za kupambana na vimelea. Katika matumizi ya jikoni, mdalasini hutumika sana kwenye chai, kahawa, keki na vyakula vya wali ambapo huongeza ladha tamu ya asili na harufu ya kuvutia na kuimarisha thamani ya lishe. Kiungo cha 4 ni pilipili manga. Pilipili manga ni kiungo chenye kemikali hai inayoitwa piperine ambayo ina mchango mkubwa katika kuongeza ufyonzo wa vimarutubisho mwilini. Kibiolojia, piperine husaidia kuboresha uwezo wa utumbo kufyonza vitamini na madini muhimu, hali inayoongeza ufanisi wa matumizi ya chakula ndani ya mwili. Pia, pilipili manga huchochea utoaji wa juisi za mmeng'enyo tumboni ambazo husaidia kuvunja chakula kwa urahisi na kuzuia tatizo la kukosa hamu ya kula. Katika matumizi ya jikoni, pilipili manga hutumika sana kwenye supu, nyama na mboga mbalimbali ambapo huongeza ladha kali ya kuvutia na kuboresha ubora wa chakula. Kiungo cha 5 ni bizari. Bizari ni kiungo chenye virutubisho vinavyosaidia kuboresha mmeng'enyo wa chakula kwa kuchochea kazi ya tumbo na utumbo.
Kibiolojia, bizari husaidia kupunguza gesi tumboni kwa kuimarisha mwendo wa chakula ndani ya utumbo na kuzuia kukwama kwa chakula. Pia, ina uwezo wa kusaidia mwili kufyonza virutubisho kwa ufanisi zaidi, hali inayochangia afya bora ya mwili. Kwa upande wa matumizi ya jikoni, bizari hutumika sana kwenye wali wa pilau, biriani na mboga, ambapo huongeza ladha ya kipekee na harufu ya kuvutia inayochochea hamu ya kula. Kiungo cha 6 ni karafuu. Karafuu ni kiungo chenye kemikali hai inayoitwa eugenol, ambayo ina uwezo wa kupunguza maumivu na kupambana na bakteria kwa ufanisi mkubwa. Kibiolojia, eugenol husaidia kulinda seli za mwili dhidi ya uharibifu unaosababishwa na kemikali hatarishi na kusaidia mwili kujirekebisha kwa haraka. Pia, karafuu huchochea utoaji wa enzymes za mmeng'enyo, hali inayosaidia chakula kuvunjwa kwa urahisi na kuongeza ufanisi wa matumizi ya virutubisho. Katika matumizi ya jikoni, karafuu hutumika sana kwenye pilau, chai na vyakula vya nyama, ambapo huongeza ladha yenye ukali wa kipekee na harufu nzuri inayovutia. Kiungo cha 7 ni iliki. Iliki ni kiungo chenye kemikali hai zinazosaidia kuboresha mmeng'enyo wa chakula na kusaidia ini kufanya kazi zake kwa ufanisi zaidi. Kibiolojia, iliki huchochea utoaji wa juisi za mmeng'enyo tumboni ambazo husaidia kuvunja chakula na kupunguza mkusanyiko wa gesi. Pia husaidia kusafisha mwili kwa kusaidia ini kuondoa sumu mbalimbali zinazoweza kuathiri afya. Katika matumizi ya jikoni, iliki hutumika sana kwenye chai, pilau na vinywaji vya asili, ambapo huongeza ladha ya kipekee na harufu nzuri inayovutia. Kiungo cha 8 ni manjano. Manjano ni kiungo chenye kemikali hai inayoitwa curcumin, ambayo ina uwezo mkubwa wa kupunguza uvimbe ndani ya mwili na kulinda seli dhidi ya uharibifu. Kibiolojia, curcumin husaidia kuboresha mawasiliano ya seli za mwili na kusaidia mfumo wa kinga kufanya kazi kwa ufanisi zaidi. Pia huchochea afya ya ubongo kwa kusaidia mzunguko mzuri wa damu na kupunguza hatari ya matatizo ya kumbukumbu. Katika matumizi ya jikoni, manjano hutumika sana kwenye wali, supu na mboga, ambapo huongeza rangi ya kuvutia, ladha ya kipekee na thamani ya lishe. Kiungo cha 9 ni pilipili hoho. Pilipili hoho ni kiungo chenye kiwango kikubwa cha vitamini, hasa vitamini C, ambayo ni muhimu katika kuimarisha mfumo wa kinga ya mwili. Kibiolojia, vitamini hii husaidia kuongeza uwezo wa mwili kupambana na maambukizi na kusaidia uzalishaji wa collagen, ambayo ni muhimu kwa afya ya ngozi na mishipa ya damu. Pia, pilipili hoho ina antioxidants zinazosaidia kulinda seli dhidi ya uharibifu. Katika matumizi ya jikoni, pilipili hoho hutumika sana kwenye mboga, pizza na vyakula vya kukaanga, ambapo huongeza ladha tamu ya asili na rangi ya kuvutia pamoja na kuongeza thamani ya lishe. Kiungo cha 9 ni majani ya giligilani. Majani ya giligilani ni kiungo chenye virutubisho vinavyosaidia kusafisha mwili na kuboresha kazi za figo na mfumo wa mkojo. Kibiolojia, huchochea utoaji wa maji mwilini, hali inayosaidia kuondoa taka na sumu zinazoweza kuathiri afya. Pia, majani haya yana madini muhimu yanayosaidia kuimarisha mifupa na kuboresha afya ya damu. Katika matumizi ya jikoni, majani ya giligilani hutumika sana kwenye saladi, supu na kama mapambo ya chakula, ambapo huongeza ladha nyepesi ya kuvutia pamoja na kuongeza thamani ya lishe. Kwa ufupi, viungo hivi sio tu vinaongeza ladha ya chakula, bali vina mchango mkubwa sana katika kusaidia mwili kufanya kazi zake kwa usahihi. Kutumia viungo hivi kwa usahihi ni njia rahisi ya kuboresha afya yako kila siku. Mpaka hapa hatuna la ziada. Tafadhali, kama ni mara yako ya kwanza kuona video zetu, na kuomba sana bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kuwasha alama ya kengele iliyopo pembeni yake ili uwe wa kwanza kuona video zetu pale tunapo-upload. Like pamoja na kushare video hii ili wengine wajifunze. Makala hii imeandaliwa na Dr. Mkina. Kama unahitaji ushauri wa kiafya au dawa asilia zilizoandaliwa kwa misingi ya kibiolojia, wasiliana na Dr. Mkina. Namba zake ni 0748294113. Pia zinapita chini ya screen ya video hii. Kumbuka kuwa Naturemed Supplies inajitahidi kuhakikisha kuwa kila mwanadamu anakuwa na afya njema kutokana na vitu asilia. Asante kwa kutazama video hii mpaka mwisho. Ubarikiwe sana, tukutane tena kwenye video zijazo.